tano masikuku ino ya Eid ul Adha ni twaiso msikitini wa Mwingi. Bala Sheikh Abdalla ula wedha itongwese chadhiki wedha ailiana na wala ni wa serikali wanya wa ilovia kuyana na utalo wa ando aiweta kana isi ombingi vandhi ya Kenya taitie tuwe itina kimainde. Osea kimanzi ni watu mbanisia mauvo. Aine na Ngumbau TV mutongo iwate imandini ya Kiislamu msikitini munene wa Mwingi Abdalla Ngunga itina amboya siya sikuku wa Eid Adha ni wamenda ate imandini ima kwatane kwa pamwe ivindani ku ayumani ya kaula wende kati wanzia Palestine na Gaza ayazi hata ate imandini ya Kiislamu timeane ila amwe momende na kwase madhayo. Kwa majina naitwa Abdalla Ngunga, katibu ya msikiti wa Masjid Nur Mwingi. Kwanza nina furaha sana siku ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia hii siku na katujalia tukawa tumeswali swala ya Eid kwa furaha na kwa neema. Tunafurahia hii siku kwa sababu hii siku tunaidhinisha tarehe 10 mwezi Dhulhijja. Na huwa ninaitanga inaitwa Eid ul Adha, ambayo ni Eid ya kuchinja. Na kwa siku kama hii Waislamu wote huja pamoja na tunakuja pamoja, tunaswali pamoja na alafu tunakuwa na sherehe pia pamoja, na yote huwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na huwa ni kuidhinisha siku ambayo nabii wetu alikuwa ameambiwa amchinje mtoto wake, lakini akaonyeshwa kondoo akamchinja kondoo. Sasa kuchinja ile tunachinja huwa ni kuidhinisha hiyo siku. Na pia kuna wenzetu ambao wako Hija, sasa waliokwenda Hija au wana shughuli zao kule Hija, hao walifanya walimaliza jana, lakini sisi tunamaliza leo kwa kusherehekea siku hii ya leo. Otherwise tuna Palestina wakiumizwa na Israeli, na hiyo vita ya Gaza ikiwezekana tunasema ikome, na Israeli ikiwezekana wachukuliwe hatua. Wamefanya ile inaitwa crime against humanity, na hiyo ni jambo mbaya katika dunia. Avindani kau yolo awalanio ula wende na kwete evyo vivanzi ya Kenya wa kuyania ilovia kwa tenia na Wingi wa Enenthi Abdalla ni wazeta o. Wanaeneza na wanaendelea kusema one shilling, one man, one vote. Lengo yao sijui ni nini, kwa sababu hii inchi kuna sehemu ambayo inahitaji maendeleo zaidi, na ni sehemu kubwa ina watu wachache. Sasa tukisema mambo ya kugawa rasilimali za inchi kwa one man, one shilling, one vote, inchi, sehemu hizo ambazo ni kubwa na zina watu wachache zitaathirika, kwa sababu ukiangalia sehemu hizo kubwa gharama ya kufikia mtu mmoja ni gali kushinda ile sehemu ambao watu ni wengi ambao unaweza fikia mtu kwa urahisi. Ukoni ya modala tala wa kilovia wa mwaka angila miongo na inya angila miongo ni tano na ula wende na kwete hivyo vi muno ya kisiasa wa mzi ya Kenya mudongo ni wafikia na kwazi ya kana uwezi wa kumongela mwene nzimu hiyo na wendi wota dongo imandini ya Kiislamu ni ambunge maliane na modala tala o. Finance bill wa Kenya nimefurahi kuona vile wa Kenya wameichangia kwa hasira, na wanasema ya kwamba finance bill wabunge watupulie mbali, na hiyo ndio mwito ambayo hata sisi tunasema. Hiyo finance bill ikipitishwa vile ilivyo itatumiza sisi kama wa Kenya, na tunaomba wabunge kama wanatusikia wafanye ile role yao ya kutuwakilisha, wakilishe maoni yetu ambayo ni kusema finance bill itupuliwe mbali. Finance bill itakuja kumiza mwananchi. Ngiri vote ya Ngumbau TV kuma baanza wa muzikiti munene muzini wa Mwingi kilio mbunge ni cha Mwingi ya katika undine ya Kitui Osea Kimanzi.